Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Hello ladies and gentlemen, I hope you good. Na leo hii ni miongoni mwa siku ambazo nzuri katika michezo, lakini pia vile vile ni siku mbaya kwa sababu tumempoteza moja kati ya viongozi mahiri kabisa katika bara la Afrika, ambaye ni rahisi wa nchi ya Tanzania. Nazungumzia ndugu John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Moja kati ya mchezo ambao leo hii utakwenda kuvamiana au utaenda kukutana ni kati ya timu ya Kaizer Chiefs, ambao hawa watakumbana na timu ya Orlando Pirates. Mchezo ambao kiukweli ni mchezo ambao ni wa kukata na shoko. Kizitazama hizi timu mbili, zote ni timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu la nchi ya South Africa. Lakini pia vile vile ukiangalia Kaizer Chiefs inafahamika kwa sababu hawa ndio watu ambao wanawakilisha nchi ya South Africa, wakiwa wao na timu ya Mamelodi Sundowns ambao wanawakilisha kombe la CAF Champions League. Lakini pia vile vile Orlando hawa nao ni miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha vyema tu katika kombe la CAF Confederation Cup, ambao wakubwa hawa ni Kaizer Chiefs na wadogo wao ni Orlando. Lakini katika ligi kuu nchini South Africa, hizi timu zote mbili zina kasiana katika nafasi zile za kushika nafasi za juu kabisa. Lakini tunafahamu timu ambayo inaongoza ligi kuu kule nchini South Africa ni Mamelodi Sundowns. Sasa mchezo huu ambao timu ya Kaizer Chiefs wao wana advantage kubwa sana, kwa sababu ni timu ambayo inapata uzoefu mkubwa pindi wanapocheza kombe lile la CAF Champions League. Unadhani karata itaangukia upande gani? Je, karata itaangukia kwa upande wa Kaizer Chiefs au karata itaangukia kwa upande wa Orlando Pirates? Mimi na wewe pia ni wadau wakubwa ambao tunatakiwa, kwanza kama hatuja subscribe tu subscribe kwa pamoja, lakini pia vile vile kama hatuja like basi tu like, lakini pia vile vile comment zile fupi fupi tuzitume, ili mradi watu wapate kufahamu haswa kinaga ubaga nini kinachoendelea. Yote kwa yote, ukisubscribe sisi tutakupa linki upate kutazama huo mchezo kinaga ubaga, yani tu utavokuwa unachezwa wewe unatuma zile comment zako, unadhani ni timu gani ambayo itashinda, timu gani ambayo itakuwa na advantage kubwa ya kupata matokeo, iwe kwa Orlando Pirates ni uzaa tu wewe tu, lakini pia vile vile ikiwa kwa upande wa Kaizer Chiefs pia vile vile ni karata ni kwako. Mimi nakukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, like na kucomment, kwa sababu hapa Gen X ndio sehemu sahihi kwako.